Nadhani tulipiga domo sana kabla hatuje angazia vilivyo. Watu walikuwa nafikiri mafuta yako tayari yatatoka, lakini kumbuka refinery yetu haifanyi kazi vizuri. Yale mafuta tunaleta sasa ni yale ambayo yamekuwa processed alafu yanapita tu kwa pipeline. Na yale walikuwa kitoa kama kule Turkana, walikuwa napeleka yende kule pwani, alafu yende pahali ambayo itakuwa processed. Kwa hivyo, haiko economical. Na ndio kwa sababu kampuni kama hizo za Tullow, baada ya muda kidogo, zikasema wafadhali wawachilie kwanza. Kwa sababu haiko, hesabu haiko inaingia.